Zara, kitu ambacho ulichotaka kukusudia kunifanyia umeshindwa. Eliudi, unajua mimi sijui mnaishije huko ndani kwenu. Yaani kwa ndoto nilizoziota jana, hii nyumba ni nzito ndugu yangu. Tena sio nzito hivyo unavyofikiria. Ni nzito, maana ya nzito haswa. Sidhani kama kunafaa kuishi binadamu humu ndani. Yaani sijui hata mnaishi vipi humu ndani. Mimi nakushauri tu, kama kutakuwa na uwezekano, wakati ukiwa unajiandaa kwa niaba ya kulala, omba sana dua. Lakini tofauti na dua, futa bangi. Na kama ikiwa hautumii, basi tafadhali liwashe tu chumbani, alafu liache likiteketea lenyewe. Unachokisema hata mimi nakihisi, lakini ni vile sijapewa macho ya rohoni. Kuna vingine siwezi kuviona. Kwa hiyo unaniambia nikivuta bangi niliweza kulala vizuri na hamna mazoezi yote yanaweza kunitokea? Eliudi, hivi unajijua kama wewe ni mtu mzima? Siku zote binadamu hupelekwa na hisia. Ndio maana hata mtoto anapozaliwa hospitali ni lazima achapwe kibao kuangaliwa hisia yake. Hivi vitu vingine vyote huwa vinapandikizwa ukiwa kwenye hali ya utu uzima. Kitu ambacho unatakiwa kukifata kwenye maisha yako ni kuifata hisia yako. Hisia ndio kitu pekee kinachozungumza ukweli kwenye maisha yako au kwenye mwili wako. Sijui unanielewa? Ila usiyapuuze haya ninayokuambia. Ujue Kato amekuwa kipingamizi kikubwa sana kwenye mipango yangu. Kila anapotaka kutimiza sadaka yangu ya pili, yeye huwa ananipinga. Unahisi kwa nini yeye anakuwa pingamizi wako? Usiku wa jana ulikuwa ni usiku mzuri sana kutimiza sadaka yangu ya pili, lakini alikuwa kipingamizi kwangu. Nadhani hata uliona. Ya, niliona. Ila naomba nikushauri kitu. Nahisi ukiongeza juhudi katika mipango yako utafanikiwa. Na imani nitatimiza sadaka yangu ya pili. Kuwa makini sana. Wenzako Zara leo ameenda kutimiza sadaka yake ya 3. Sadaka yake? Na nani? Sio mwingine, ni Lino. Lino? Lakini Lino si shemeji yako. Na unafahamu fika penzi la Zara ni umauti. Sidhani kama mapenzi na mipango yetu vinaendana. Kikubwa tutimiza lengo letu. Kumbuka, hatutakiwi kupenda wala kuyaendekeza mapenzi. Tuna mipango mingi sana mbele yetu. Na sio hivi tunavyofikiria. Maana sadaka ndio uhai wetu. Nadhani unafahamu. Okay. Kama vingiliani na mipango yetu,
unajisikiaje? Unajisikia raha? Wewe unajisikiaje? Nimeenjoy. Mimi naona sasa hakuna muda wa kupoteza kwa sababu hapa mwili wangu nishaanza kusikia mvurugo yani. Come on. Zara, kitu ambacho ulichotaka kukusudia kunifanyia umeshindwa, lakini hata mimi pia nina uwezo mkubwa na nina nguvu kubwa. Kwa hiyo kama ningetaka kukufanyia kitu kibaya, ningekufanyia tu, ila kwa sababu ya hisia na mapenzi ndio maana sikuweza kukuonyesha udhaifu wote wa kutaka kudhuru. Usije ukafikiri kila mtu anapaswa kuchezewa. Utakufa vibaya siku nyingine. Pumbavu mkubwa. Unavuta bangi humo ndani? Ni nani aliyekuambia ndani kwangu panaruhusiwa kuvuta bangi?
Naona kama unataka kujisahaulisha sasa. Unajua mke wangu, mimi sijawahi kuvuta bangi katika maisha yangu hata siku moja, lakini mauzauza humu ndani ndio yanasababisha mimi nivute bangi. Mimi kuna vitu naviona humu ndani nashindwa kuvielewa. Na ndio maana Kato kanishauri nivute bangi. Nikivuta bangi itanisaidia mimi kutoa ili wengi ambao naliona humu ndani. Maya, humu ndani kuna vitu vibaya. Maya, nyumba ni nzito. Sasa, unaweza muda ukakaa, unaona tu mavitu ya ajabu. Muda mwingine hata ukitoka sitamani kubaki peke yangu humu ndani. Hakuna chochote. Wewe jitahidi kurelax, punguza stress. Kila kitu kitakuwa sawa. Unajua saa nyingine unaweza ukaona hivyo vitu vyote vipo, lakini hakuna. Ni mawazo yako tu. Tatizo wewe hujawahi kuona. Wewe unakaa humu ndani lakini hivyo vitu huvioni. Lakini ungebahatika kuviona hivyo vitu Maya, mimi naamini mwenyewe ungekuwa na uoga. Humu ndani panatisha ujue. Yaani humu ndani kiukweli panatisha sana. Panatisha sana. Hakuna chochote. Kila kitu kitakuwa sawa. Jitahidi tu kupunguza mawazo. Ngoja nikabadilishe nguo. Niliahidiwa damu, lakini moyo wangu ukachagua upendo. Nililetwa kwa madhabahu ya siri nikiwa bibi. Mlango wa giza funguka, lakini usimwamshe aliye hai. Aliye hai hajaamshwa. Tumefika. Tunaishi kwa damu, na ili tuendelee kuishi ni lazima damu imwagike. Maya, muda umekwenda sana. Ni kitu gani kinakufelisha? Eliudi ana ndugu yake ana mashetani makali sana.
na ndio maana leo mlango umekuwa mzito sana. Kumbe hata wewe umeona. Naliona pia. Subiri.